Please now enter the building. Nashukuru sana kwa sababu talent zinalala huku nje mashinani, na through initiative kama hizi ndio talent pia zitazidi kuchibuka. So ningeomba tu wazidi kutafuta ma sponsor zaidi, waweze sponsor tournament kama hizi, na hata kama inaweza kuwa ligi the better, itasaidia wachezaji wetu. Extreme walianza na kupatia uniforms na board. Tukio pili, wakatukeep busy huko mtaa, wakatuache mambo mingi. Sasa hii kuna reward tumewin na tunataka kuitumia vizuri, get us to the next level, tukazare mpaka mwisho, na tunajua tutafika mwisho.